Bwana, klabu ya Yanga inaendelea kujiandaa na michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michezo ya kimataifa. Tunafahamu klabu ya Yanga inashiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika na tayari wameshakwisha kufuzu hatua ya pili na wanakwenda kukipiga dhidi ya CBE kutoka Ethiopia. Tunafahamu moja kati ya mchezo ambao utatoa hatima ya klabu ya Yanga kuweza kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ama la. Sasa wakati wanajiandaa na mchezo huo pamoja na michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo kwa sasa nayo pia imesimama kupisha kalenda ya CAF na FIFA kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa, maana klabu ya Yanga imeendelea kujifua na klabu ya Yanga imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Cosmopolitan, mchezo ambao umepigwa kwenye dimba la KMC Complex. Sasa kwenye mchezo huo bwana, klabu ya Yanga imeibuka na ushindi wa magoli 2-0. Taarifa ni kwamba mabingwa wa soka Tanzania bara Yanga wameendelea kufanya vizuri katika michezo yao ya kirafiki kwa kuifunga Cosmopolitan 2-0, mabao yakifungwa na Max Nzengeli yote. Nakumbuka kwamba juzi Jumatano Septemba 4 Yanga ilichomoza na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Clive FC. Michezo yote imechezwa katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni taarifa nyingine nzuri kwa klabu ya Yanga baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Tunafahamu mchezo uliopita magoli ya Yanga yalifungwa na Jean Baleke, Abubakar Salum Sure Boy pamoja na Shekan Hamis. Ni miongoni mwa wachezaji ambao waliingia kambani kwenye mchezo huo. Tunafahamu klabu ya Yanga kwa sasa baadhi ya wachezaji wake wako kwenye majukumu ya timu zao za taifa na takriban wachezaji 14 kati ya wachezaji 27 wameitwa kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo ukitazama klabu ya Yanga wachezaji waliosalia ni wachezaji 13. Lakini kwenye 13 wao wachezaji wawili ni majeruhi. Faridi Musa Malik pamoja na Kuasi Yao Atola. Ukiangalia wanabaki wachezaji 11. Kwa hiyo hawa wachezaji 11 ndio ambao wanajiandaa na timu kwa ajili ya michuano hiyo ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Lakini taarifa ni kwamba kocha Gamondi huwa pia anachanganya baadhi ya wachezaji wa kile kikosi cha pili. Kwa hiyo mambo yanaendelea huku wakiwa nasubiri pengine michezo hii ya kimataifa kimalizika, basi wale wachezaji 14 ambao wamejiunga na timu zao za taifa wataungana na timu. Na miongoni mwa wachezaji 14 ambao wameungana na timu zao za taifa, wachezaji 7 wa kimataifa ambao wanacheza nje ya soka la Tanzania wao pia wameitwa kwenye mataifa yao. Wachezaji hao ni Gigi Diara, Kennedy Msonda, Clotos Chota Chama, Harid Yaucho, Duke Abuya, Peace Dube pia ameitwa kwenye timu yake ya taifa. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameitwa kwenye timu ya taifa ni Gigi Diara. Hao ndio wachezaji ni Stefano Azizi Ki. Hao ndio ambao wameitwa kwenye timu yao ya taifa. Kwa upande wa wachezaji wa ndani ambao wameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania ni Abu Twalib Mshel, kuna Dickson Job, kuna Bakali Nondo Mwamnyeto, kuna Mudathiri ya Haya, kuna Clement Mzize, Dickson Kibabage pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa pamoja na Ibrahim Baka. Hao ni wachezaji 7 pia ambao wameitwa kwenye timu yao ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo kijumlisha ni wachezaji 14. Kwa hiyo hakijaribika kitu, Yanga wanaendelea kujifua kwa ajili ya michezo hiyo. Kwa hiyo nimeona nikujuze kuhusiana na taarifa hiyo ya mchezo wa kirafiki, mchezo wa pili wa kirafiki Yanga wakiendelea kujifua. Kuna maswali mengi ama kuna maswali mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwamba pengine hii michezo ya kirafiki ni kipimo tosha kuelekea kwenye michezo hiyo ya kimataifa dhidi ya CBE ya Ethiopia. Ukitazama aina ya timu ambazo Yanga wanacheza nayo, Clive FC moja kati ya timu ambayo iko daraja la chini, Cosmopolitan pia moja kati ya timu ambayo iko daraja la chini. Kwa hiyo kuna maswali mengi sana wanajaribu kuhoji baadhi ya mashabiki na wadau kwamba pengine ni michezo ambayo inaweza ikaleta kipimo sahihi kuelekea kwenye michezo hiyo ya kimataifa pamoja na maandalizi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini tunafahamu kocha Gamondi anajua anachokifanya. Kocha Gamondi pengine anaona kwa upande wake ni michezo sahihi kwake kuelekea kwenye michuano hiyo ya kimataifa pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo iko hivyo, klabu ya Yanga imechomoza na ushindi wa goli 2-0. Max Nzengeli pia akiingia kambani mara 2, wakati mechi iliyopita Max Nzengeli kuweza kuingia kambani waliingia wachezaji wengine kama ambavyo nimekutajia, Abubakar Salum Sure Boy, Shekan Hamis pamoja na Jean Baleke. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, klabu ya Yanga ikichomoza na ushindi wa goli 2-0 kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Cosmopolitan, moja kati ya michezo ambayo
imepigwa kwenye dimba la KMC Complex, moja kati ya dimba ambalo pia hivi karibuni limeleta mzozo kwamba kwa nini Yanga wanatumia uwanja ambao Wekundu wa Msimbazi Simba wameuchagua kama uwanja wao wa nyumbani. Tuliona yale majibu ambayo alitoa afisa habari ya klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, akasema kwamba dimba la KMC Complex ni dimba lao kwa sababu ni kodi ya wana Kinondoni, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaishi Kinondoni. Kwa hiyo ile ni ule ni uwanja wao, kwa KMC tu wao ni wasimamizi. Kwa hiyo akasema wao kama Yanga watacheza na wataendelea kucheza, na akaweka utani kidogo akasema wasipoangalia hata Bunju pia Yanga wataenda kucheza. Tunafahamu uwanja wa Bunju ni moja kati ya viwanja ambavyo ni vya Wekundu wa Msimbazi Simba ambavyo viko kwenye ujenzi. Kwa hiyo wakasema kama Simba wataendelea kupiga kelele na wataendelea kuzungumza kwamba kwa nini pengine wanaofuata basi wataelekea hata Bunju kukipiga huko. Kwa hiyo ni moja kati ya maneno ya afisa habari ya klabu ya Yanga, na leo pia tumeona klabu ya Yanga ikicheza pia mchezo mwingine wa kirafiki kwenye huo uwanja wa KMC Complex, kwenye uwanja ambao Wekundu wa Msimbazi Simba wanautumia. Tunafahamu Simba na Yanga ni watani wa jadi, na kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo hiki ambacho kinatokea ni ule utani tu, pamoja na mambo ambayo pengine Simba hawatamani kuyaona Yanga wakiyafanya kwenye mambo yao, lakini pia Yanga hawatamani kuona Simba akiwa anafanya vitu kwenye mambo yao. Kwa hiyo ndicho ambacho pia kimetokea. Kwa hiyo Yanga pia wamerudi pale pale kwenye uwanja wa KMC Complex wakicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Cosmopolitan, na imebuka na ushindi magoli mawili. Na nakumbuka kuna kauli moja ambayo afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe alisema uwanja wa KMC Complex unahitaji timu kama Yanga, waweze kucheza pale, ndipo ambapo pengine hata uwanja unaweza kuwa mkubwa. Kwa hiyo hakuna uwanja unaweza ukawa mkubwa ama ukafahamika bila Yanga pengine kupita pale. Hiyo ni kauli ya Ali Shabani Kamwe alichokizungumza baada ya hiyo sitofahamu, baada ya maneno kuzungumzwa kwamba kwa nini Yanga wamecheza michezo hiyo kwenye uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, mimi nimeona nikujuze kuhusiana na michezo hii ya kirafiki, michezo miwili Yanga, mchezo wa kwanza dhidi ya Kiluvia na mchezo wa pili wamecheza dhidi ya Cosmopolitan, michezo ya kujiandaa na mechi mbalimbali. Lakini kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba bwana, taarifa ni kwamba siku ya Jumamosi ambao ni kesho, Simba watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania. Nao pia wanajiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahly Tripoli kutoka nchini Libya. Kwa hiyo iko hivyo. Wakati timu ya taifa ikiwa inapambana kufuzu AFCON 2025 nchini Morocco, na baadhi ya wachezaji wa Simba na Yanga wakiwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, bado vilabu vya Simba na Yanga pia na vyenyewe vinaendelea kujiweka sawa, vinaendelea kujiandaa na michezo hiyo. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.